56. Inasema unatoa faraja ambayo. You understand that song? Unaelewa? So I want you to sing that song fully. You know everything about that song. Kwa hivyo nataka uimbe huo wimbo wote kikamilifu, najua kama mnaielewa. And then from there. Alafu baada ya mali pale, we will continue from there. Tutaendelea tena kuanzia mali pale.
that song. Nataka tukaweze kurudia huo wimbo. Because I have seen many singers singing that song. Kwa sababu nimeona waimbaji wengi wakiimba huo wimbo. And I want to tackle this part. Na nataka nikaweze kujadiliana kuhusu sehemu fulani. That you are God. Ya kwamba wewe ni Mungu. That cannot be compared. Ambaye hawezi fananishwa ama kulinganishwa. With anything. Na chochote. Now listen to this one. Sikiza hili. Because that's the point where we are picking this point. Kwa sababu hapa ndio mali tunaleta huu jumbe. Now this song is saying, huu wimbo unasema, you are God. Wewe ni Mungu. Who does not be compared with anything. Ambaye hafananishwi na chochote. Compared. Kulinganishwa. With anything. Kwa na chochote. Now my question is this one. So langu ni hili. Who knows the meaning of the word compare? Ni nani anajua maana ya kulinganisha? If you are here, ikiwa uko hapa, you know the meaning of the word compare. Unajua maana ya neno kulinganisha. Praise Jesus. To compare ni kuangalia yenye hii ujihi upande iko nayo na hii side nyingine iko nayo. Is trying to look for the things on one side and the things on the other side to relate to them. That's what I can say. Give it to amen. Kulinganisha ni ile kitu ambayo yani kidogo zifanane na zifanane. You are trying to bring something that can resemble another one. Something that can resemble another one. Give it to Esther. Praise God. Amen. To compare is something that you can see it is like this and it is not in this one. So you only choose one that is to be something that you seem it is and yet it is not. And yet they are not the same. Praise God. Amen. Our sister said that they look familiar. Kuna vitu viwili ambavyo vinakaribiana katika kufanana. But they are not same. Lakini sio sawia. Two things. Vitu viwili. Not same. Ambavyo havifanani. Sio kitu kimoja. You are trying to relate another to each. Lakini unajaribu kufananisha moja na mwenzake. So it means. Kwa hivyo inamaanisha. There is one which is right. Kuna moja ambayo ni kweli na ni haki. And there is another one which is not right. Na kuna ingine ambayo sio kweli. Someone else. Give it to Felix. Anadewa hiyo comparison. Anja ingine ya kulinganisha. Tunaweza kuwa na hicho kitu pale tukisema kwa mfano kwamba niko na miguu miwili. For example, I'm having two legs. Nikienda pale pia napata niko na miguu miwili. I go somewhere, I find someone with two legs. Hiyo bado ni njia moja comparison. Now, pale ni kama tunalinganisha. Na tena tuna ile njia kwamba yule kuna mungu mmoja na yule kuna miwili. Then there's another one with two legs and another one with one leg. You are comparing but now differentiating them. Hapa unalinganisha na baadaye unatofautisha. Yeah. Okay. And praise Jesus. Mimi naweza sema hivi. But I can say kulinganisha. Now to compare. Ni kuleta vitu viwili pamoja. Now bringing two things together. Lakini katika hivi vitu viwili. But these two things. Kuna moja ambayo imekamilika. There is one that's complete. Na ingine haijakamilika. And another one it is not complete. Perfect. Praise Jesus. Amen. Now a singer sing that song. Sasa mwimbaji ameimba wimbo. And it has blessed many people. Na imebariki watu wengi. After singing. Baada ya kuimba. A servant of God stand on the altar. Mtumishi wa Mungu anasimama madhabahuni. And he tells the people. Anaambia watu. Today. Leo. We are having a service to dedicate marriage. Tuko na ndoa ya kudedicate ndoa. Tuko na ibada ya kudedicate ndoa. And we need to get salt so that it can help us in this marriage. Na tunafaa tupate chumvi tusaidie kwa hii ndoa. You need to buy salt. Unafaa kununua chumvi. Salt is going to represent you like to bring a test in your marriage. Sasa chumvi inaenda kutumika kuleta ladha kwa ndoa yako. And that salt. Na hiyo chumvi. He bought in the supermarket 20 shillings Kenya shillings. Ameinunua pale sokoni shilingi 20. Now he is telling you. Sasa nakwambia. Now here it
is representing God. Sasa hiyo inawakilisha Mungu. So it cannot be that amount then. Kwa hivyo haiwezi kuwa na ile bei sasa. I am selling you this sword. Sasa nakuuza hii chumvi. 10,000. Shilingi 10,000. Because it's going to bring a taste in your marriage. Kwa sababu inaenda kuleta ladha nzuri kwa ndoa yako. And truly, if you are in the marriage. Na kweli kio kwa ndoa. And you are undergoing a shake-up. Na unapitia hali ya kutoelewana. And you listen to this gospel comment now. Na unasikiza huyu mhubiri wa ukora huyu. With his facts. Na ukweli zake. And even telling you a salt in the Bible. Na hata nakwambia kwamba chumvi kwa Biblia. The work of salt is to bring a taste. Kazi ya chumvi ni kuleta ladha. It's just telling you. Anaanza kukuambia. Whatever you lost. Chochote ulichokipoteza. You will receive it in the name of Jesus. Unaipokea kwa jina la Kristo Yesu. But now you need the salt. Lakini sasa unahitaji chumvi. And this salt is going to represent you. Na hii chumvi inaenda kuwakilisha Mungu. In your marriage. Kwa ndoa yako. Singer who sang that song. Muimbaje yeye ule wimbo. That God cannot be compared. Ya kwamba Mungu hawezi fananishwa. The first one on the altar. Ndio ndio kwanza madhabahuni. Hey for that song. Anapenda kwa ajili ya ile chumvi. So that God can bring a taste in his marriage. Ili Mungu alete ladha kwa ndoa yake. So it means. Kwa hivyo inamaanisha. This song is God. Sasa chumvi imekuwa ni Mungu. It is only God who bring a taste in the marriage. Ni Mungu pekee yake ndiye analeta ladha kwa ndoa. The one who sang that song. Yule aliyeimba ule wimbo. Say. Akisema God cannot be compared. Mungu hawezi linganishwa. Now he is buying salt. Sasa anaona chumvi. The salt ready for her. Chumvi ya kumsaidia in the marriage kwa ndoa. Now if you are there. Na sasa ikiwa uko hapo. Will you believe that singer? Je, utaamini huyo mwimbaji? It means inamaanisha a singer is singing. Mwimbaji anaimba. He has not been called. Hajaitwa. He's just singing for entertainment. Yeye anaimba tu kwa sababu ya burudani. Because if you have told us in your preaching. Kwa sababu ikiwa umetuambia kwa mahubiri yako. In your singing. Kwa uimbaji wako. God cannot be compared. Mungu hawezi linganishwa. You are walking with a cross on the neck. Alafu unatembea na mchongo msalaba kwa shingo yako. You have the anointing oil in your wallet. Uko na mafuta ya upako kwenye kibeti chako. You have a bishop photo in your home. Uko na picha ya askofu wako kwa nyumba yako. When you come to your home. Tunapokuja kwa nyumba yako. The first thing we meet. Kile cha kwanza ambacho tunakutana naye. At your gate. Kwa lango lako. The poster of your bishop. Pastor askofu wako. When you coming us to your home. Ndiye anatukaribisha kwa mama yako. So you are and you are saying. Na unasema. This poster is representing God. Ya kwamba hili picha ama bango linawakilisha Mungu. Since I joined this church. Tangu nijiunge na hili kanisa. And through this poster. Na kupitia hili bango. Even witches cannot reach me. Hata waganga hawezi nifikia. This poster is representing Mungu. Hili bango linawakilisha Mungu. And then you are the one who have told us. Na ni wewe ndio umetuambia. God cannot be compared. Mungu hawezi linganishwa. What are you telling us? Ni nini unatuambia? What are you telling us? Ni nini wewe unatuambia? That's why I'm telling you my brother. Ndio maana nakwambia ndugu zangu. Don't just open mouth. Usifumbe tu kinywa chako. And speak something you don't. Na uongee tu kile ambacho ukijui. Singers who sang this song. Waimbaji ambao waliimba ule wimbo. After singing this song. Baada ya kuimba wimbo. They go to pastors. Wameenda kwa wachungaji. Is there any remaining anointing oil? Je, kuna mafuta yoyote upaka ambayo imebakia? I'm seeing my neighbors that are not looking at my daughters very well. Ninaona majirani wangu hawamwangalii mtoto wangu vizuri. I want to prevent them. Ninataka nikaweze kuwazuia. So when he takes this anointing oil. Kwa hivyo ninapochukua mafuta ya upako. Anointing oil now they present God. Sasa mafuta ya upako inawakilisha Mungu. So now you have compared God with anointing oil. Sasa unaolinganisha Mungu na mafuta ya upako. And you are the one telling us. Na ni wewe ndio unatuambia. In that preaching. Katika hayo mahubiri. God cannot be compared. Mungu hawezi linganishwa. What are you telling us? Ni nini unatuambia? Have you seen how we have failed? Umeona jinsi tumeanguka. That's why on Sunday I said here. Ndio maana Jumapili nilisema hapa. Don't speak something you don't know. Usiongee kitu ambacho hukijui. Because where we are getting. Kwa sababu mahali naelekea. My friend, if you not have facts. Rafiki yangu kama hautakuwa na ukweli na uhakika. Of what you are teaching. Kwa kile unacho
kujifunza. I'm seeing many preachers that are going to be chased away. Ninaona wahubiri wengi wakitolewa mbio. Because after teaching, kwa sababu baada ya mafundisho, people don't ask you questions. Watu watakuuliza maswali. And you might find yourself running away. Na pengine utajipata ukikimbia. And then they will say, na sasa watasema, these were the fake preachers. Hawa ndio wale wahubiri wa uongo hao. Even you will desire to die. Hata utatamani kifo. At that time you will not die. Na huo wakati hautakufa. What am I saying? Ni nini ninasema? Anything we are doing in the gospel. Ukifanya kwa injili, before you open the mouth, kabla hujafungua kinywa chako, be sure that you know it. Hakikisha unakijua. Don't just come with the teaching of religion. Usikuje na mambo ya dini. Praise Jesus. Bwana sifiwe. For example, kwa mfano, the teaching of religion, mafundisho ya dini, it can put you in captivity. Inaweza kuweka katika utumwa. And when you come to sing, na unapokuja kuimba, you are telling us, unatuambia, God has set you free. Na kwamba Mungu alituweka huru. And you are dancing saying that you are free. Na unacheza kusema kwamba wewe uko huru wewe. But every month, lakini na kila mwezi, you have to pay pastor. Lazima ulipe mchungaji. You have to pay some amount of money. Lazima ulipe kiwango fulani cha fedha. To the church. Kwa kanisa. So that when you have problem, ili wakati utakumbwa na changamoto, they will check the records. Wataangalia katika kitabu. So you are here filling the records. Sasa wewe kwa sababu unajaza vitabu. In case of anything, ili ukipatwa na shida yoyote, this record will save you. Hii kitabu ndio kitakusimamia. You are under captivity. Wewe uko chini ya utumwa. When you come to see, unapokuja kuimba, you are telling us, unatuambia, God has set you free. Mungu amekuweka huru. Yet you are in captivity. Ila hali wewe ni mtumwa umefungwa. Have you seen these kind of things? Je, umeona mambo kama haya? Na ndio maana you are in the church. Uko kanisani. But you are in that book of burning people. Wewe uko na kitabu cha kuzika watu. And when we tell you to die, na tunapokuambia ukufe, so that we can use the money that you are keeping in the church, ili tutumie ile pesa ambayo unaweka kanisani, then you are blame your uncle, tena unaanza kulaumu mjomba wako, and you are the one keeping the money, na ni wewe ndio unaweka pesa. When you die, it will help you. E, ukikufa itakusaidia. After dying, na baada ya kukufa, my aunt, shangazi yangu, was your auntie contributing the money to bury you? Je, shangazi yako pia alikuwa anaekeza pesa ya kukuzika? Let us make sense here. Why did you say no kweli hapa? Was your uncle whom you are blaming contributing the money to bury you? Je, mjomba wako ambaye unamlaumu alikuwa anaweka pesa ya kukuzika? After that, baada ya kukufa, when my uncle visited me, wakati mjomba wangu alinitembelea, since that day, kwanza ile siku, I started becoming sick. Nikaanza kuwa mgonjwa. And my children, na watoto wangu, now my child has died. Sasa mtoto wangu amekufa. He is the cause of that death. Yeye ndiye chanzo cha hiyo kifo. Yet you are in a circle, ila hali wewe uko katika kikundi of burying people, ya kuzika watu. And even you have registered your children there, na hata umeandikisha watoto wako katika kikundi. Now death has come and taken your children. Sasa kifo imekuja imechukua mtoto wako. And you have been investing, you have been investing there, na umekuwa ukiwekeza mali pale. When something happens, wakati kifo inafanyika, you will use it, utaitumia. It has happened, imefanyika. Now you are putting blame, tena unaweka lawama. That's what we are fading as believers. Hiyo ndio kitu ambacho inatuangusha kama waumini. That's why I'm saying, my brothers, ndio maana ninasema ndugu zangu, where we are going, I know it very well. Mahali naenda ninapajua vizuri. Because if you will not do what, if you not preach what you know, kwa sababu ikiwa hautahubiri kile unachokijua, do you know, unajua why? Sababu Paul said, Paulo alisema, I am sure, niko na uhakika, with the gospel I'm preaching, na injili ninayohubiri, there were some people who are challenging Paul. Kulikuwa na watu ambao walikuwa wanajaribu kuchallenge Paulo. Even the governments were challenging Paul. Hata Paulo serikali ilikuwa inamchallenge, so that he can surrender his call, ili akaweze kuachana na mwito wake. That's why he stood before the world, na ndio maana alisimama mbele ya dunia. And he said very clearly, akasema waziwazi, I am sure, niko na uhakika, with the gospel I'm preaching, injili ninayohubiri, even if you arrest me, hata kama utanishika, I will stand and defend the gospel. Nitasimama na niwakilishe Mungu. That's why when they were arrested, ndio maana wakati alishikwa, they continue preaching the gospel, waliendelea kuhubiri injili, because they were sure of what they were doing, kwa sababu walikuwa na uhakika kwa kile walikuwa wakifanya.
kufanya. Some believers here. Waumini wengine hapa. If you will be arrested and go to the church. Ikiwa atapelekwa gerezani. You will start saying. Wataanza kusema. That justice. Huyo ni justice. Is it the church? Mafundisho yake. It's not me. Sio mimi. I'm telling the truth. Nakwambia ukweli kabisa. If the government will come here. Ikiwa serikali atakuja hapa. And tell you to ask your question. Nakuuliza swali. Why is it? Mbona? You are saying. Mnasema. Family planning is demonic. Ya kwamba family planning ni kishetani. Who is sending you this? Nani nakwambia hivi? Ah, Pastor Steve. Ah, ni Pastor Steve. And when you are preaching here. Na wakati mnahubiri hapa. You are glad that the message is true. Unapiga makofi ukisema hiyo ujumbe ni ya kweli. When you stand in the court. Lakini ukisimama pale kotini. And the judge ask you. Na hakima kuulize. Why is it? Ni kwa nini? Your pastor said. Mchungaji wako alisema. Now theology is witchcraft. Kwamba theology ni uchawi. Why is it? Mbona? You are against theology. Uko kinyume na theology. You are there when I was teaching. Wewe ulikuwepo wakati nilikuwa nafundisha. You have been taught now to answer that one. Na umeambiwa jibu hilo. How will you answer? Utajibu aje? You will say. Atasema. In fact even I don't know. Na hata mimi sijui. He was the one who was preaching. Yeye alikuwa anahubiri. I'm telling you the truth. Nakwambia tu kweli. That's why we are building a foundation here. And your man na jenga msingi mali hapa. And telling you to depend on God. Na kukuambia kama mtegemee Mungu. Because not every day. Kwa sababu sio kila siku. You will be with us. Utakuwa pamoja nasi. There is a day you will be found yourself. Kuna siku unajipata ukiwa peke yako. In a corner. Katika kona fulani. And then they will ask you. Na sasa watakuuliza swali. You remember what Vanimira told us that Sunday. Unakumbuka kile that Vanimira alitwambia mbili iliyopita. When she went to the market. Wakati alienda soko. And some people they met her. Na kuna wengine walimkuta. And they asked her some questions. Na wakamuuliza maswali mengine. You are there with the police officer. Sasa uko hapo na askari peke yake. Police is telling you. Polisi anakuambia. Why is it you are worshiping on Sunday? Mbona nyinyi mnaabudu Jumapili? Tell me. Niambie. Do you have a letter? Je, uko na vyeti? Do you have a theological certificate? Je, uko na vyeti vya theology? Our pastor Felix is the one who said. Ah, mchungaji Felix alisema. Because you don't know what you are doing. Kwa sababu hujui kile unachokifanya. That's why here. Kwa sababu ndio maana hapa. We want you to know. Tunataka ukaweze kujua. What you are doing. Kile unachokifanya. And if you are not sure. Na ikiwa hauna uhakika. It is better for you to leave. Ni afadhali uondoke. Until the day you will be ready to know. Hadi wakati utakuwa tayari kujua. Because there is a day. Kwa sababu kuna siku. You can be called. Unaweza itwa. In a TV station. Katika televisheni. You alone. Wewe peke yako. And they tell you. Na wakuambie. We have been hearing. Tumekuwa tukisikiza. You teaching the people. Wewe ukifundisha watu. That the tattoo is demonic. Ya kwamba kuchora mwili ni kishetani. Now prove to us here. Sasa hebu tuweke wazi hapa. And the world will be there to answer but to ask a question. Na dunia itakuwa tayari kwa ajili ya maswali. You are on BBC now. Wewe uko pale BBC. And the people from Korea. Na watu kutoka kule Korea. And many other countries. Na mataifa mengi. They are calling you there. Wanakupigia pale pale simu. They want you to prove to them. Wanataka ukaweze kuhakikishia. And you are not able to prove. Na hauko na uwezo wa kuwa ya kupenda uhakika. It will mean. Itamaanisha. That what you are doing you don't know. Kile unachokifanya haukijui. That's why here we are telling you. Ndio maana hapa tunakuambia. We want you to learn the gospel. Tunataka wewe ukaweze kujifunza injili. Where they will meet you. Mahali watakupata. You will be enabled to stand. Utakuwa katika nafasi ya kusimama. Don't say where is Steve. Usisame sasa wapi Steve. No, that one ask the preacher was preaching about. Hiyo uliza mhubiri ambaye alihubiri hiyo siku. You will get a Muslim. Utapata Muislamu. He will tell you. Atakwambia. Abraham the married three wives. Ibrahim akawa na wake watatu. David he had many wives. Daudi akawa na wake wengi. And all these people they got a favor before the Lord. Na hao wote wakapata kibali machoni pa Bwana. Why is it? Mbona? Felix was preaching saying. Felix alikuwa anahubiri Jumapili iliyopita. Polygamy is not allowed. Ya kwamba kwa wake wengi ni dhambi. And then you say. Alafu unasema. That one had gone asking him. Hiyo wewe aenda kumuuliza. And you are here when you are teaching. Na uko hapa alipokuwa kufundisha. It is you to answer that guy. Ni wewe unastahili kumjibu huyu mtu. Prove to him. Ukaweza kumhakikishia. That polygamy it is not allowed. Ya kwamba kuoa wake wengi haijaruhusiwa. You personally. Wewe kibinafsi. That's why here we are telling you. Na ndio maana hapa ninakuambia. We need a foundation. Tunataka msingi. That when you stand and do something. Ambaye unaposimama kufanya kitu. You
You have to be sure. Lazima uwe na uhakika. You have to be sure. Lazima uwe na uhakika. That song. Kwa hivyo huo wimbo. After singing. Baada ya kuimba. God cannot be compared. Mungu hawezi linganishwa. And then you have been given a candle. Na sasa umepewa mshumaa. To go and be praying with it at home. Ili ukaende kutumia kwa maombi kwako nyumbani. So that God can answer your prayer. Ili Mungu akaweze kujibu maombi yako. Are you mad? Wewe ni mwendawazimu. What you are singing? Kile ulichokuwa kimba. And what you are doing after singing? Na kile unachokifanya baada ya kuimba. It is completely opposite. Ne, yani ni kinyume kabisa kabisa. Praise Jesus. Wanasifiwe. That's why we are telling you people here. Your man nawaambia hapa. When you have come here to represent God. Unapokuja hapa kuwakilisha Mungu. Ensure. Hakikisha. Even if the whole world. Hata kama dunia nzima. Will stand and say. Watasimama na waseme. Whatever you have taught. Kile ambacho umefundisha. And start asking all the questions. Na waanze kukuuliza maswali. You are not. Wewe peke yako. You will answer the whole earth. Utajibu dunia nzima. You will not say. Hautasema. That teaching it was Esther was teaching. Ya kwamba haya mafundisho ni Esther ndiye alifundisha. Let her come and teach. Wacha aje akaweze kuwafundisha. And you have been a student here. Na wewe umekuwa mwanafunzi hapa. At school. Pale shuleni. When the teacher is teaching geography. Wakati mwalimu anafundisha jiografia. When the exam comes. Wakati mtihani unakuja. Everyone is busy answering. Kila mtu ako pale makinifu akijibu. Even here. Na hata hapa. A type of exam will come. Wakati wa maswali yatakuja na mtihani. You will meet an investigator alone. Utapatana na mpelelezi wewe peke yako. Ask him a question. Atakuuliza swali. Do you know the God you are serving? Je, unajua Mungu naye mtumikia? This one it was colonizers who brought God in Africa. Ya kwamba hii ni wale wa koloni ndio walileta Mungu Afrika. And then you say it is true. Na unasema ni ukweli? They will ask you. Watakuuliza. Do you believe it? Je, unaamini? And then you will say yes. Alafu unasema ndio. And then they will ask you. Alafu watakwambia. Before the colonizers came in Africa. But kabla ya koloni kukuja Afrika. Were you worshiping? Je, ulikuwa unaabudu? And then you say yes. Alafu unasema ndio. Whom were you worshiping? Ulikuwa unaabudu nani? Already have defeated you. Tayari wamekushinda tayari. But when you tell them, lakini kiwa tawaambia, it is not colonizers who brought the gospel in Africa. Sio koloni walileta injili Afrika. First you start by collecting it. Unaanza kurekebisha. Why? Kwa nini? God was there before creation. Mungu alikuwepo na kabla ya uumbaji. So when you tell me that it is colonizers who brought Jesus. Kwa hivyo ukiniambia kwamba ni wakoloni walileta Yesu. The Jesus was brought by colonizers. Yesu ambaye alileta na wakoloni. It is the Jesus that the Pope is worshiping. Ni yule Yesu ambaye Pope anaabudu. The one who can fit on the cross. Yule ambaye anatoshea kwa mchongo wa msalaba. The one who can fit on the stone. Ni yule ambaye anatoshea kwa mawe. The Jesus of colonizers. Yesu wa wakoloni. My Jesus is a spirit. Yesu wangu ni roho. He was there even before colonizers. Alikuwepo hata kabla ya wakoloni. Now tell me. Sasa niambie. Because I know whom I'm worshiping. Kwa sababu najua yule naye mwabudu. But if you are not going to be in a position. Lakini ikiwa hautakuwa kwenye nafasi. To answer these investigators. Kujibu hao wapelelezi. Then they will defeat you. Basi watakushinda. And they will call you to be a gospel manipulator. Na watakuita kama mkora wa injili. So as we sum up this message. Kwa hivyo tunapomaliza huu ujumbe. Anyone who comes to teach us here. Mtu yeyote ambaye anakuja kutufundisha hapa. Be ready for any question. Kuwa tayari kwa swali lolote. That you will be asked. Ambaye utaulizwa. Whatever that you have taught here. Chochote ambacho umefundishwa hapa. So that you can answer the whole world. Ili ukaweze kujibu dunia mzima. Now teaching can be in a song. Sasa mafundisho inaweza kuwa ni uimbaji. Or in a prophecy. Ama katika unabii. Or in a dream. Ama kwa ndoto. But anything you come to speak here. Lakini chochote unakuja kusema hapa. Ensure this one. Hakikisha hili. Any question they will ask you. Swali lolote ambalo utaulizwa. Be ready to answer. Kuwa tayari kujibu. Be ready to answer. Kuwa tayari kujibu. And before you speak. Na kabla haujaongea. Ensure. Hakikisha. You are sure with what you are speaking. Uko na uhakika kwa kile unachokisema. And may God bless you.